Utavalishaje mtu manguo na we mwenye umerarukiwa? Utanunuliaje mtu chakula na we mwenye uko na njaa, watoto yako hawajakula? Utalipiaje mtu nyumba na we yako imefungwa? Ya kwamba jisaidie kwanza, tafadhali start with yourself. Anza na we mwenyewe, wale walio karibu na wewe, your family, your wife, your husband. Anza kuwashughulikia kwanza, ili ya kwamba ile upendo uispread kwa watu wengine. Watu tuache unafiki, tuache unafiki. Jishibishe kwanza, kula ushibe, ndiposa umnulie yule mtoto yatima chakula. Lakini hii mambo ambayo ninaona ya kwamba mtu uko na njaa but unajifanya unataka ununulie mtu mwingine chakula, mtu hauna mavazi umerarukiwa, lakini unajifanya ya kwamba unataka ununulie watu wengine mavazi, unajifanya nini? Hiyo ni unafiki. Anza na wewe mwenyewe kwanza. Sawa. Kula ushibe. Vaa. Ndiposa useme itanunulia mtu fulani mavazi.